Gova. Ndani ya Carnival Grounds Akamba Festival Season 2. This is how the situation is right now. Kama hujafika basi, labda unachelewa. Kama hujachelewa basi, karibu ndani. This is how the situation is. Kila mtu sasa ni kupangwa wasiweze kuchukua tiketi zao. Na kuna a specific way ya wale ni VIP, BVIP, and then we have the regular space. So kama hujafika, hivi ndio hali ilivyo. So karibuni ndani ya Akamba Festival Season 2. This is how the situation is right now ndani ya Carnival Grounds. Undo chabikili undo wena.